Asante DJ, asante sana. Thank you very much. Karibu mheshimiwa Kazungu Kambi. Amepewa ishara ya pombe mnazi pale kuonyesha hiyo ndio alama yetu kabisa. Asante, asante sana. Thank you so much. Huyo mtu amekaa hapa ni ndugu yetu na ni mtu wa Kilifi. Ndio maana tunasema safari hii watu wote wa Kilifi tutaenda Kadu Asili. Huko juu sisi wenyewe tutachagua. Na nataka kuambia kama tutachagua huko juu, tutachague rais mwenye historia ya maendeleo. Tusichague watu storytellers. Kwa hayo machache, God bless you. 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 Be blessed. God bless you, my people. God bless you.